maji juu ya hali ambayo tunaita surface water, kiwango chake kinaendelea kupungua kadri siku zinavyokwenda, na hii imechangiwa na kwa kiasi fulani na shughuli za kibinadamu, lakini pia haya mabadiliko ya nchi nyingi, ukienda kama India, Pakistan, wameathirika sana na matumizi ambayo yamekuwa ni mengi zaidi ya maji chini ya ardhi bila kufanya tathmini. Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo amesema uchimbaji wa visima virefu ni moja ya sababu kubwa zinazosababisha athari za uchafuzi wa vyanzo vingine vya maji ikiwemo mito na mabwawa. Utakapochimba maji kutoka chini, usije ukaathiri sasa maji mengine ambayo yapo. Kwa hivyo inaenda pamoja. Unaposema sehemu pale maji yapo ya chini, lazima uangalie na uchimbaji wake utaathiri vipi ile mito na maji mengine na maji mengine ambayo yapo karibu katika sehemu kama maziwa, mito inayopita. Kwa hivyo inaenda pamoja. Unapochimba usije ukaathiri tena upatikanaji wa maji mengine. Kwa hivyo utafiti unaenda pamoja. Lakini mradi huu unaangalia sehemu zipi na maji mengi chini uweze kuyatoboa na uweze kutumika kwa matumizi salama, lakini vile vile kwenye kilimo. Kutoka Morogoro, mimi ni Sifuni Mshana kwa ITV. Majina 97 ya watu wanaosadiki.